mwanaume ni kichwa. Sasa kama mwanaume ni kichwa, ni lazima ajue huyu mke wangu anatakiwa awe hivi, afanye hivi na hivi. Kwa sababu nilipomwoa ndivyo nilivyokuwa natarajia. Kama hapata hivyo basi makosa yako sio ya mtu. Mwanamke halisi kwa hiyo anasema, "Enyi watoto, kama mna mama halisi ambaye ukaa nyumbani akijitahidi kuwatunza watoto, kuwasafisha nguo zenu, akawapeleka shuleni, akiwafundisha habari za Yesu, yawapasa kumheshimu mama mzuri huyo mwenye upendo kwa yote yaliyo ndani yenu." Yakupasa kumheshimu mwanamke huyo. Ndio Bwana, kwa sababu yeye ni mama halisi. Kuna vitu vitatu ambavyo tunaweza kuzungumza kuhusu mwanamke. Ndio ambacho tunazungumza hapa, ngoja tusome kidogo hapa. Tusomea kidogo hapa kuhusu mwanamke. Tasoma mama. Nasome. Angalia. Mwanamke. Si ajabu kwamba wanaume wanatenda mbele ya wanawake jinsi walivyotenda, nazungumza. Anasema, angalia, amekabidhiwa uadilifu mtakatifu, utu mke mtakatifu, halafu na umama mtakatifu, kumheshimu mumeo. Angalia tu, hapa naweza nikaweza kusoma sehemu nyingi, anaelezea huko kwamba ni dhamana takatifu jinsi gani, ni jukumu la namna gani, jukumu kwa mwanamke. Sasa angalia ni kwa nini yeye ni mfano wa kanisa. Ndio maana nasema kwamba tunashughulika na kitu kinachoitwa siri ya Kristo na kanisa. Anasema mimi nazungumza habari za Kristo na kanisa, lakini siri hiyo ni kubwa. Tunapoingia katika mambo ya ndoa, tunaingia katika mambo ya siri. Jina la Bwana. Naona huyu binti kana hana uhusiano kwa karibu sana na mume wake. Wanaweza kukaa miaka 40 wasijue vitu fulani kuhusu Gibson. Na niona watu wengine katika ndoa. Inaelekea intimacy. Hiyo inazungumzia kuhusu Ukristo. Mtu anaweza kaa Kristo hapa miaka 40 hajui kitu chochote kuhusu Ukristo. Unakubaliana na sisi? Yeah. Ni kumjua. Maandiko yanasema kumjua yeye ni uzima wa milele. Wanakaa vile wanavyokaa pamoja, wanakaa na kwambia kwamba badala ya kuchati na mtu mwingine kwenye simu, chati naye. Chati, peleke message. Hivi na hivi na hivi. Zungumza naye, mtembee naye, mwende mkanunue vitu na yeye. Ndio unaweza kujua anapenda nini, anapenda nini. Si ndio? Naweza kauliza hata waume watu na dada hapa. Mume wako anapenda rangi gani? Ama dada anapenda rangi gani? Mwanamume anaweza kukwambia. Anapenda anapenda mafuta aina gani? Ana sio wanaume wengine hata ajumu kama anapata nipaka mafuta aina gani, anapendelea rangi gani, eh, anavaa hiyo okay, nguo anazovaa za aina gani, marafiki zake ni aina gani? Wewe ama marafiki zake unapenda ama hauwapendi? Kuna vitu katika maisha ambavyo lazima tujue, kama hasa watu wa ndoa lazima wajue. Hata mkisikia habari za baadhi ya baba fulani hawezi kuwepo kule, hafanya hivyo, hapendelei hivyo, wala usimulie. Tuko pamoja? Tunaelewa kinachozungumza. Kwa hiyo kwa sababu hapa anazozungumza ni dhamana, mke amepewa dhamana, tabia yake mbele ya wanaume. Leo naona maneno na mambo ya watu, maneno kwa hiyo kwa kitu ambacho ndio kusikia. Wanawake wana roho. Unasikia? Unajua hiyo? Kuna roho zingine za uzinzi zinavuta wanaume. Unazungumza na mke wa mtu huwezi kujua. Na kuleta kitu nilichokiona mimi kabisa kwa macho yangu. Usipokaa mbali wewe utakusikalia makaa ya moto. Utaumbua wewe. Unakaa na mke wa mfahamu vizuri, eh?
unakaa tu kwenye basi na unakaa naye hapa alafu maneno mwangalie mara moja achana naye. Endelea kusoma gazeti lako. Mishono utajikuta umechukia chanize badala ya kwenda basi yako. I'm telling you the truth. Amen. You see? Men is spirit. Utaona matangazo mwanamume mwanamke mrembo hata kama ni wanauza socks watafundisha mguu wa socks mguu wa mwanamke si mguu wa mwanamke. Biashara yote inafanyika na wanawake. Kama ni magari kitaka yauzwe weka mwanamke. Atakaa pale ameweka mguu hivi. Halafu mimi mtaenda utaenda tu utaenda kuzungumza na yule muuza yeye mama niambie gari. Sio, na ndio kweli wanaume. Wana ushawishi, wana mvuto. Ndio tutakuja hiyo pointi ya tatu kwamba waliumbwa kwa ajili ya kudanganya. Ni nini ili kudanganya? Kuna sababu Mungu aliruhusu mwanamume mwanamke mwanamume adanganye. Hakuna udanganyifu katika mwanamume. Na Mungu ni mwanamume. God is a man. Mungu ni mwanamume. Amina. Amen. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya tunaona ya kwamba amepewa dhamana hii takatifu ambayo hapashi kuiharibu. Amen. Ya utu wake atende adimishe tabia yake awale watoto wake awe na heshima kwa mumewe. Pendo sina nafasi sana. Ana muda naenda lakini sitakuwa na nafasi sana ya kuingia katika undani. Kwa nini huyu amevaa shela? Kwa nini amevaa shela? Watu wengi hata hakuna mshele na kati. Hiko kwenye Biblia, wakati Rebeka alipomwona Isaka na akamuuliza Eliezeri, huyo ni nani? Akasema ni Bwana. Bwana. Alifanya nini? Alifanya ushenda kuonyesha kwamba sasa mimi nakwenda kwa kichwa changu. Kwa hiyo nakwenda kusalimisha haki zangu zote. Amen. Mwanamke anapoolewa anasalimisha haki. Amen. Huyu tena hataitwa Rehema Ernest Ndonde. Ataitwa Rehema nani? Gibson, si kweli? Gibson Andrea. Anasalimisha haki. Kuna sacrifice inayotolewa. Jina la Bwana barikiwe. Najua siku hizi itakuwa ngumu kidogo kwa sababu sasa ndio cheti nilichotumia shuleni tu miaka yote. Tumia ruti anaombi tuleo basi itakuwa hivyo, lakini anapoolewa tena si mke wangu, si baba. Anapoka. Kwa hiyo ngoja niache tu kidogo hapo. Tuko pamoja eh? Naelewa eh? Mwanamke Mungu alimpa Adamu mwanamke kwa ajili ya kuwa msaidizi, kuwa ni companionship, wenza, kuwa ni mfariji wake, na mfariji, kuwa kuna mambo mengi hapo ningeweza nikayazungumza, lakini hebu ngoja kidogo, ngoja niangalie kama nitaweza kupata kidogo hapo alafu tutamalizia hapo. Alafu twende hiyo hatua ya pili. Si kweli? Ndio ndio kama hakujana na jiko hana jiko ana sufuria hata sufuria ameandaa nini? Wewe usije kwenye ndoa alafu hata ujiandae kesho ni mtakula nini? Kesho kutwa utakuta watu wameshafika pale nyumbani, hebu tuambie. Sawa, kuja pale utawaangalia hivi na hivi hamna hata chai. Si lazima dada atoka aje chai. Amen. Eh? Tayari mtoe. Mtoe hadithi moja. Kwa familia ya waaminio mahali fulani wameoana, baada ya kuoana yeye mume na mke hutajua ni nani wala usikwazie.
Mimi nakwambia tu kama Biblia inasema katika nchi fulani kulikuwa na kazi. Kama wengine nchi gani ama katika mji fulani kulikuwa na kazi. Nani anajua mji gani? Sio Dodoma. Wewe utakaa ndalimu wapi? Sindio nizungumza hivyo? Mimi nakueleza basi katika nchi fulani, katika mji fulani kulikuwa na dada. Sasa dada na ndugu wamekwenda nyumbani, wametoka kanisani, ndugu wamekuja, wamekaa. Twende karibu nyumbani, karibu nyumbani, wamekuja karibu watu kumi. Hakuna kitu chochote cha kuwapata chai nyumbani, yani pengine maji ya kunywa. Dada akakaa pale akasema, sasa Mungu analeta hawa watu, mbona akuniambia wanakuja wageni, tunawapa nini? Tumapili ya kwanza, tumapili nyingine. Dada akasema, sasa nifanyeni hapa, kuna sahani moja tu ya mimi na yeye, nitapika hiyo sahani nitafanya watu kumi. Akasema dawa yake ni hii. Akaingia chumbani, akaingia kitandani, akapiga blanketi lake, asubiri wadugu waondoke. Eh? Inamkera yule dada, na dada akajisikia vibaya. Sasa mimi ndio mwenye nyumba, mwanamke ndio mwenye nyumba, ndiye anayetengeneza nyumba, ndiye anayekwenda jikoni. Sasa wewe ndugu utamwambia dada, vipi, hakuna chochote? Kwani ndugu nileta chochote? Si kweli ndugu, geti no, dada, kuna wageni leo. Sasa tupitie hata tununue hata soda hata nini, chochote hapa tuwape wageni, hata wakina hata wakina juisi juisi tu kidogo itasaidia. Yaani tusio watu kama hatuelewi kwamba ndoa ni wajibu. Kuna kitu ndio naingia kwenye ndoa hata siwahudhuria hawa watu, lakini hata katika familia zetu wengine ni wapo hivyo hivyo. Unaondoka nyumbani hata ukiwa nyumbani maacha nini? Alafu utarudi jioni unataka mama vipi nyama ile? Nyama ulinua nyama wewe. Mwanamume, a man has got the responsibility. Mume ana wajibu. And the woman also has got the responsibility. Mke pia ana wajibu. Kwa hiyo tunaona hii mambo haya, tutaenda tutazungumza hata siku hiyo. Ona ile ni mahali ndipo. Lakini mene wewe natosha siku hiyo, na hii karatasi ni zile. Naamini wengine wengi hapa ni waaminifu. Naamini ujumbe wa siku za mwisho. Si kweli? Sasa sikiliza huyu nabii, nabii mjumbe anavyozungumza. Ninasomea tu. Anasema, nikasema, Bwana hakumaanisha alivyotenda asubuhi ile. Itabidi usome kitabu hiki ujue ni kitu gani alichofanya ile dada. Aligafilika kuhusu mtoto amefanya ile, anamwambia babake, mchana mtoto. Baba akamwambia, mtoto akamwambia, oh baba, samahani baba. Naomba unisamehe tu baba yangu, baba yangu, anamshika. Basi baba akalaidika, mama akakasirika. Wewe ujui shida anayopata na huyu mtoto. Akaondoka kwa ghafla. Pale pale Mungu akampiga. Akasema hakumaanisha alilotenda asubuhi ile. Hakulimaanisha hilo. Nikasema, Bwana hata mara moja hajawahi kusema neno moja kuhusu mimi kwenda katika mikutano. Nikikaa kwa miezi kadhaa ama chochote kile. Hata mara moja hajawahi kufungua mdomo wake kuhusu hilo. Siku zote amepeleka nguo zangu kwa dobi, kufua nguo na kuosha mashati yangu. Unajua kuna kuosha mashati ya ndugu, unakuja kuna kupeleka kufua nguo, na aliweka kila kitu tayari kwa kwenda kukutanoni. Halafu anashangaa jinsi gani anaweza kumtumikia Mungu. Enyi wanawake, unapomtumikia mume wako unamtumikia Mungu. Bila shaka mahali Mungu alipomweka mwanamke ni kuwa msaidizi wa mwanamume, as a complement. Msaidizi, ndio, si ndio hivyo kabisa? Ndio sababu huwa anaoa, anakaa fanya kazi, hata akirudi nyumbani, hata wanaume kupika ni kazi ngumu kweli, hata vurugu
ukiingia nyumba ambazo mwanamume tu anaishi hakuna mwanamke ni vurugu kabisa. Nyumba haijasafishwa, halafu hakuna sufuria tumepika ugali juzi bado ziko vile vile. Kani ni mambo ya ajabu. Wewe usithubutu kuingia, hata dada usiingie kwenye nyumba ya ndugu ambaye hajaoa. Hata nitaona mambo ya ajabu utakapaka vitu vinavunda huko ndani. Hakitanda hakitandiki. Ni kweli nazungumza mambo ya kweli, si ndio? Wajibu wa mke ni mke, mwanamke anakaa nyumbani afanye vitu vyote hivyo, atafagia nyumba, atapika, atafanya kila kitu, atadeki nyumba, atafanya kila kitu, ataweka vyombo na nguo na kupiga pasi na nini, na anawacha yule kwa atapata watoto na watoto awashughulikie. Wao wanafikiria kazi ya kukaa nyumbani kazi ndogo, kazi ngumu. Mungu hakuweka yaya ama hakuweka mkutano wa kazi ili ndiye atuze mume wako, alikuweka wewe mwanamke ndio. Halafu madhara yake unajua kumweka yaya alafu mume anamzoea zaidi yaya kuliko anavyomzoea mke wake. Si unajua madhara yake? Eh, anakuja kuwa mke wa pili ama mke wa nazungumza hilo vitu. Sasa hapa dhambi anamtetea mke wake. Kama amekuwa ni mke mzuri, ndio maana atakisema mke wangu ni mzuri. Naweza nikusomea hapa, yani nafasi nikuja kidogo haraka haraka, lakini nataka nikueleze vitu ambavyo ni vipi mke. Kile mwanamume anachooa ndicho alicho. Amen. Hakuna kitu kingine tunaweza kuzungumza zaidi hapo. Si kweli? Mwanamke tunasema ni utukufu wa mwanamume. Azungumza kwa lugha nzuri. If you want a good life, kama unataka maisha bora, get a good wife. Upate mke bora. Amen. Bas. Kama unataka maisha hapo ufurahie maisha, if you want heaven on earth, kama unataka mbingu hapa duniani, get a good wife, upate mke bora au mwema. Na msichana, kama unataka upate maisha mazuri hapa duniani, utasema unapata maisha bora, maisha pata mume mzuri, atakupeleka mpaka Suzana, atakupeleka hata Ulaya hakuna. Amen. Jamla tenda, tenda mama, leo tenda honeymoon Zanzibar. Hata pengine wengine hata hanemuna, si ndio? Kila mtu atajua kwamba fulani ana mke mzuri. Mke ni kioo, is a reflection of what a man is. Ni kile kinachoakisi vile mwanaume alivyo. Ngoja nikusomee kidogo. Mwanamke ambaye mwanamume atamchagua kuonyesha anayonuia maishani na tabia yake. Kama mwanamume akichagua mwanamke asiyefaa, inaonyesha tabia yake. Na kile anachojifungamanisha nacho kinaonyesha kilicho ndani yake. Makao ya baadaye ya bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa Kristo. Mungu anaandaa makao ya baadaye. Utawala wa miaka 1000 ni fungati, ni honeymoon. Mbingu mpya na nchi mpya ndio makao ya baadaye. Unaona? Kile Kristo anachochagua ni kile kilicho bora sana apate kujipatia kanisa. Ndio maana tunasema kwamba ndoa, tunayosoma ndoa pale, kuna siri ya ndoa ya Kristo na kanisa. Tunazungumzia hapo. Vile mwanamume anavyomchagua mkewe kupata atakao kuwa mke, na Mungu alishachagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu ni nani atakayekuwa bibi harusi wake. Bibi harusi ni mteule. Is an elect among all women. Ni mteule miongoni mwa wanawake wote. Kwa pamoja, ngoja nikuambie. Na kwa cha pili sisi kaza muda, sababu ya pili tunaweza nikambia rudia tu hapo. Kwa hiyo tumesema mke mwema ni zawadi tuzunguje hapo. Okay. Sababu ya pili ambayo Mungu alimuumba
Weka mwanamke ni kwa ajili ya kuzalisha procreation. Kwa ajili ya mzazi. Daeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Sasa mwanamke anapoolewa, kitu kikubwa sana ambacho mwanamke anatumungu anaweza akafanyia mwanamke nje ya kuwa na mume mwema ni kupata mtoto. Mwanamke asipopata mtoto inaleta shida katika familia hii. Ni kweli ninavyozungumza? Angalia Yakob na Isaka, alikuwa na Rebeka miaka mingapi? 20. Ilimfadhaisha. Hana alikuwa na mume wake mzuri, anampenda sana, anamwambia ni dhaifu sijui nini, anampa mara mbili, lakini hakuweza kumridhisha. Mume wangu sawa, lakini mimi nataka sawa. Amen. Sasa baba wa kizazi na nini? Lakini tunaona hiyo ni muhimu. Si ndio hivyo? Mwanamke amepewa kupata mtoto. Inawezekana mambo ya uzazi. Anataka alee. Ndio maana tusiingize wazungu wetu wanalea mapaka. Wanalea mambwa. Huku kwetu wanaanza kulea madobi, madobi. Kiangalia mwanamke msichana ana tabia fulani. Hata napotoka hapa kanisani hapa naangalia madada. Sijawahi kuona ndugu akikimbia anaenda kuja kuomba dada, hebu naomba nishike mtoto wako. Utamshangaa wewe ndugu anataka nini. Lakini wasichana wadogo hapo wote tunakuta wanashika. Mara anashika na kweli, mara anashika na kweli. Chuoni kule wana madoli wanalala naye. Anakuwa na mtoto. Ni wongo kweli? Ndio, ana asili. Huwezi kushindana na maumbile. Procreation, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Una limit, nataka kuzaa watoto 20 sawa, wawili sawa, tatu sawa, nne sawa, lakini mwanamke anataka alee, azae. Si ndio? Ukipata shida niambie, tutaona. Mimi naeleza kwa sababu kuna shida hizo. Tuzungumzi kitu cha kuficha, si ndio hivi? Ndugu hapa bado tumekaa miaka mingi hapa, mambo hayaendi hivi. Tutaomba. Nazungumza watu mambo ya wazi. Samahani, singili sana, sijaingilia uhuruni. Lakini tunaona hivyo, kuna kitu kinaitwa procreation, kuzalisha. Alete Adam mwingine kama yule Adamu wa kwanza. Alipo kusudia ni Mungu, ni kama Mariamu alivyozaa. Sawa? Lakini tutaona hapa kwamba kuna kitu kiliingia hapa ambapo Hawa hakuzaa vile Adamu alitakiwa kuzaa. Sawa? Unaona? Ya kwanza nimesema kumpata chini. Ya pili procreation. Kuzalisha. Mwenza. Kuzalisha. Mwanamke lazima azae. Ndio maana Yesu alizungumza hapa katika mstari wa katika Mathayo pale, akasema kuna wanaume ambao hawezi kuzaa. Kama hawezi kuzaa usioe. Amen. Si kweli? Ndio. Kuna matoashi, matoashi ni watu walio hasiwa ama hawezi kuzaa. Hawezi kutoa mbegu. Hawezi kuzaa. Walio kufanya matoashi, wengine walifanya matoashi na watu kama katika ile nchi kama za hile za magharibi kule, wanaume walikuwa wanafanya matoashi, wanahasiwa wasiweze kutoa mbegu. Kwa hiyo wasiweze kuzaa, ndio walikuwa wanaogesha watoto wa falme, wanaogesha mke wa falme, wanaogesha, ndio kitu kilikuwa kinatendeka kule. Walikuwa wanahasiwa. Na Yesu anasema kuna wengine wamejifanya matoashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama nani? Hakuoa. Hiyo ndio Yesu alitoa tu nafasi hizo. Hakutoa nafasi, lakini mimi nikueleze ndugu na dada. Wewe sema mimi sitaoa. Mimi ni bado nani alikwambia baada hapo? Akakataza kuoa. Kwa sababu ya dini, inapasa kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe. Hiyo dini itakufuata. Na uniulize mimi nitakueleza, mimi nafahamu. Nishakwenda mshalala mpaka huko kwa mabaki. Na nawafahamu. Wanahudumia na masista, mwishoni wanazaa na masista, mwishoni mambo mengi yanatendeka hata wewe uweze kujua. Kama hujawahi kujua. Procreation. Zana.
dhambi. Tunaweza tukasoma hiyo katika Biblia, hata mwanamke alikuwa anataka kujaribu kutafuta sehemu ile, hata nani la lia nipe mume, nipe mtoto, nipe mume. Sababu ya tatu, kwenda tamaliza tu. Mungu kwa nini aliye? Nimesema ni kwa nini Mungu aliidhinisha ndoa? Kwa nini Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa? Sababu ya tatu ni udanganyifu. Badala ya udanganyifu, nitaweka kitu kinachoitwa ni ukombozi. Mungu, tukisoma katika Ufunuo mlango wa 13 mstari wa 8, tunasoma kitu kwamba mwana kondoo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu aliona mlolongo wote wa nyakati, aliona kila kitu kinavyoendelea, na alipanga kitu kinachoitwa mpango wa ukombozi. Hiyo ni siri. Ndio maana nazungumzia kuhusu siri ya Kristo na kanisa. Ni siri. Mungu alikusudia mwanadamu aanguke. Nataka nirudie hapo uelewe. Mungu alikusudia anguko. Unielewa eh? Ndio maana akamtengeneza Hawa. Hakuna anguko katika kitu cha asili. Hakuna dhambi katika kitu cha asili. Sawa? Unajisikia Mungu ametenda dhambi? Mungu amefanya uzinzi? Ndoa haikuidhinishwa kwa wanyama? Ndoa haikuidhinishwa kwa malaika? Ndoa imeidhinishwa kwa wanadamu, kwa binadamu tu? Hakuna malaika. Kuna mtu anachora picha eti kuna mwanadamu malaika vitoto, ni uongo. Wa malaika hawawani. Hakuna mwanamume mwanamke malaika na mwanamke malaika, no. Malaika hawana jinsia. Lakini wana asili ya kiume. Kiume ile ni tabia. Wanyama hawajui kama wako uchi. Wanyama hawafanyi uzinzi. Wanyama wanafanya, wanajamiana hadharani. Si tuko pamoja? Kwa sababu hawajui kuhusu nini. Hawana nafsi. Hawajui kuhusu dhambi ni nini. Pia kwa wanyama, kujamiana haikuwekwa kwa ajili ya starehe. Ni kwa binadamu tu. Wanyama ni kwa ajili ya kuzaliana tu. Nanielewa? Marriage katika, hakuna ndoa katika wanyama. Wanyama hawafanyi uzinzi. Wanyama ni kwa kujamiana tu. Unajua kabisa. Mtu yoyote anafuga anajua. Anajua unakaa wanyama. Huwezi kukuta tu mbwa wanatembeana ovyo ovyo huko barabarani. No, mpaka wakati fulani ndio mbwa wanakutana, unaita wakati wa nini, wakati wa wakiwa katika siku. Wa ng'ombe ni wakati wakiwa katika joto lao. Lakini vinginevyo lakini sio binadamu. Sio binadamu. Binadamu anaweza katembea wakati wowote. Si kama mnafahamu hito, si kitu tunafahamika, si ndio hivyo? Shaba, mwanadamu ndio pekee anaweza kufanya uzinzi. Mnyama hawezi kufanya uzinzi. Ndoa haikuwekwa kwa wanyama. Ndoa haiko kwa malaika. Vinginevyo tangu, kwa sababu malaika ndio alianza kuumba, basi mbingu ingekuwa imejazwa malaika wengi sana, kwa sababu walikuwa na zaliana. Si ndio? Ama vile, lakini imewekwa kwa binadamu. Ina la Bwana barikiwe. Binadamu ndiye anaweza kufanya washerati, binadamu ndiye anaweza kufanya uzinzi. Anguko litokee. Ili nini? Mungu alijiona mwenyewe, sikiliza kwa makini ninachozungumza. Katika mwili wa mwanadamu. God saw himself in flesh. Ili amkomboe mwanadamu aliyepotea. Ili Yesu Kristo aje kufa msalabani, lazima kuwepo na kitu kilichoanguka. Ili awe mwokozi ni lazima kuwepo na kitu kilichopotea. Ili awe mponyaji ni lazima kuwepo na ugonjwa. Amen. Hizo sifa, msikilize wapendwa, na ninyi mlioko hapa, msifikiri tunafundisha nini ambayo si sahihi. Nasema Yesu Kristo ni mponyaji. Nasema Yesu Kristo ni mwokozi. Kwa nini anaokoa nini? Kama kulikuwa na hapo, kulikuwa na kitu kilichoanguka. Kwa hiyo yeye mwenyewe, sikiliza kwa makini sana, utapenda Mungu, kama unasikiliza vizuri.
yeye mwenyewe ndiye aliyesababisha anguko na yeye mwenyewe ndiye aliyekuja kuokoa. Amen. Kwa hiyo Mungu alihusika katika anguko la mwanadamu. Unakubaliana na mimi? Kwa sababu ndiye aliyemuumba Hawa alipo na alijua tu ataanguka huyu, atadanganyika huyu. Amen. Ili yeye aweze kudhihirisha sifa zake, aweze kujionyesha yeye ni nani. Aweze kuonyesha yeye ni mponyaji, aweze kuonyesha yeye ni mwokozi, aweze kuonyesha Mungu ana sifa nyingi, ana upendo, ana kila kitu. Ndio maana ni yeye mwenyewe alichukua jukumu la kutuokoa. Hakuna wokovu nao mwanadamu hawezi kutuokoa. Kristo ndiye anayeokoa. Kristo alikuwa ni Mungu katika mwili, alikuja hapa kukuokoa wewe. Na kwani hivyo? Na Mungu yeye mwenyewe aliruhusu ili aonyeshe sifa yake kwamba mimi naweza nikakuokoa. Hakuna mtu anaweza kukuokoa zaidi ya Mungu mwenyewe. Amen. Wokovu ni wa Bwana. Hakuna aponyaye zaidi ya Bwana Yesu Kristo. Amen. Tunaomba hivyo. Amen. Hiyo. Ndio maana inabidi upende na umwambie Bwana, mimi nimekuwa hivi nilivyo, Mungu ni kwa neema yako. Ndio maana tunasema tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo utawayo na sikia kujisifu. Uweze kufanya kitu chochote cha kumpendeza Mungu ili akuokoe. Yeye mwenyewe kwa upendo wake anakuokoa. Yeye mwenyewe anataka kuponya. Unachotakiwa ni kuamini tu. Hakuamini fanya kitu chochote, amini tu. Just believe only. You need to. Kwamba hiyo kazi ilifanyika, Mungu mwenyewe akawajibika. God is the responsible God. Mungu ni Mungu anayewajibika. Aliwajibika, mwanadamu ameanguka, katengeneza njia ya kurudi kwake. Amen. Akaenda msalabani akalipa gharama. Ni Yesu Kristo mwenyewe alikwenda pale msalabani. Hakuna mtu mwingine ili akuokoe. Kwa nini? Tunaona ndio nakupa version nyingine. Aliruhusu mwanadamu aanguke ili yeye aweze kujidhihirisha yeye ni mwokozi. Yeye ni mkombozi. Yeye ni Muumba. Yeye ni kila kitu. Amen. Si ndio? Sasa Mungu asingeruhusu hizo vitu, angebakia nazo katika umilele wake. Hakuna mtu angejua kwamba Mungu anaokoa, anaponya, ni mweza wa yote. Si kweli? Lakini akaruhusu mwanadamu aanguke. Aliruhusu kwa nini? Hawa alitengenezwa sio katika, alitengenezwa baada ya uumbaji wa kwanza. Katika uumbaji kila kitu na mbingu na nchi kaisha, si kweli? Halafu ndio anakuja Mungu. Si kama Mungu tunasema si is not enough that so sio jambo aliyowazia baadaye. Ni Mungu, ni Mungu ambaye ni kitu ambacho kitu ambacho alijua kabla, kwa sababu alikuwa na mpango. Huo mpango tunaita ni mpango wa wokovu. Na huo mpango wa ukombozi ndio unaisha sasa hivi. Ndio tunasema kuna mwisho wa dunia kwa sababu Mungu ameshamaliza kila kitu. Mungu akubariki sana, mimi kazi ya kuona siku nyingi. Bwana akubariki sana mzee. Sija kuona kazi sana. Kwanza sema. Mungu anamaliza ule mpango kwa sababu wote alikuwa kusudia kupata uzima wa milele, wamefanya nini watapata uzima wa milele. Huu mpango wa wokovu wa Mungu mwenyewe hashirikiani na mwanadamu yeyote. Mungu anatupenda, Mungu anapenda kutuokoa, Mungu anapenda kutuponya. Hilo la Bwana ndio. Si ndio hivyo? Anataka tumtegemee mwanadamu. Kitu alichokosea pale mwanzoni ni kumtegemea, kujitegemea yeye mwenyewe. Alitaka awe independent badala ya kuwa dependent on God. Anataka kumtegemea Mungu. Hapo tunaweza tukazungumza kwa mrefu sana. Lakini kwa kuwa Mungu alimuumba Hawa. Hata Adamu angeuliza Mungu kwa sababu alipouliza Bwana Adamu kwa nini umefanya hivyo? Akasema ni huyo mwanamke. Amen. Si kweli? Na huyo mwanamke ni nyoka. Nyoka hakupewa nafasi ya kujitetea. Shetani hakupewa nafasi ya kujitetea. Shetani alikwisha hukumiwa. Shetani alikwisha hukumiwa. Na amesha kuwekwa sehemu yake ikiwa na moto na baraka na kiberiti. Lakini wewe bado una nafasi kwa Mungu. Amen. Kila la Bwana atakujia. Amen. Ikiwa tunakufa. Hiyo ni nzuri na kufahamika. Naona matatizo mengi ambayo yametendeka. Kwa wanaume wanaoacha wake zao mbali na wanakwenda kufanya tafiti, tunakwenda kutafuta shughuli biashara huko mbele, wanakwenda kuoa wanawake wengine. Hiyo vitu vipo ni vakoli, naweza nikakupa mifano hayo na ifahamu sana. Tuko umetoka kule Moshi, watu wanaacha wanamwachia mwanamke ng'ombe na ng'omba na nini na shamba na lima na ng'ombe wa kutunza maziwa na nini, anakuja huku. Alafu naona watu wanatoka Afrika wakwenda sijui wanakwenda Marekani, atakuja pastors wanawake, wanawake wake zao huko Afrika kule Marekani wanakwenda nao wanawake wengine. That is not right. Hiyo sio sawa. Sawa. Sawa, si ndio hivyo? Eh? Hiyo sio sawa. Kwa hiyo amatani na mke wako. Kwa hiyo Mungu nataka nimalizie na hili ambapo Mungu anataka awe, Mungu anataka ni mkombozi, lakini anataka aonyeshe hiyo sifa yake. Amina. Si ndio hivyo? Ni mponyaji. Lakini anataka kuponya wewe.
lakini utaponywaje kama haujaugua? Na kama kulikuwa hakuna dhambi, kulikuwa hakuna kuanguka, hakuwepo magonjwa, ilifanya nini? Ilibidi Mungu asababishe kitu. Na kusababisha kitu, aliweka kitu dhaifu. Aliweka kitu kisichokuwa cha asili. Mwanamke alikuwa hakiteka, hayuko katika ule uumbaji wa asili. Mungu katika uumbaji wa asili hakuna dhambi, hakuna anguko. Ndio maana maandiko yanatuambia Adamu hakudanganywa kwa sababu Adamu alikuwa katika uumbaji wa asili. Sina naamini hivyo. Hawa walidanganywa kusema kwamba tumemdhalilisha katika ukombozi. Mwanamke na mwanamume ni kitu kimoja, sawa. Mungu anatukomboa wote, sawa. Anatuokoa wote, sawa. Anatuponya wote, sawa. Hatenganisha sasa wewe ni mwanamume, sio duni. Kote pamoja. Sina naelewa tunachozungumza. Mungu ana sasa ndio hapo nataka kumalizia hapo na sema Mungu anawajibika kwa maisha yetu ndugu na dada. Iwe ni maisha ya kila kitu, tuseme tu kila ndoa ina changamoto. Hapa usi usogope, unapokwambia hiyo mume wako ataanza kukupiga wala useme hivi. Lakini nakwambia kuna changamoto katika kila ndoa. Adamu alianza kupata changamoto mke wake tayari ameshachafuliwa. Tayari kumetokea matatizo. Na Mungu amekuja alikuwa ndio mhakimu wa kwanza na Mungu amekuwa na hakimu na hukumu ya kwanza ilitokea hapa duniani. Amen. Wanadamu walipotenda dhambi. Na hukumu ya mwisho ya kitu cheupe kitatendeka hapa duniani. Tutahukumiwa wote hapa duniani ndio mahali ambapo tulitendea dhambi na ndipo mahali ambapo na miili hii. Kwa hiyo kuna hukumu na kuna neema, kuna uzima wa milele. Leo unatakiwa uamue. Wote pamoja. Kwa maana tunazungumzia kuhusu ujumbe wakati huu. Ujumbe wakati huu wa kuturudisha katika imani ya baba zetu. Imani hiyo ni nini? Sio kanuni, sio mapokeo, sio madhehebu, sio tungo za watu. Ni imani katika Mungu aliye hai. Mungu ambaye amekuwepo nyakati zote. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Yes, huyo Mungu ndiye Jehova agano la kale, ndio baba Yesu Kristo agano jipya. Tena Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu aliyedhihirika katika mwili. Mungu hamjua, hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu wakati wowote. Kwa sababu Mungu ni roho na uwezo kuona roho. Bali Mungu alitengeneza mwili. Naamini Mungu anaweza mambo yote. Sure. Anaweza akatengeneza mwili, akatembea katika mwili huo. Na akatokea watu na akawaambia watu aliyeniona mimi amemwona nani? Amen. Shida ya kuja wapi? Sasa utasemaje kuna miungu wawili? Hey. Ah, ndio mwana. Ndio. Haleluya. Sio jambo hilo. Ni mwili. Yeah. Ni mwili. Yesa. Kina na Bwana barikiwe. Tuko pamoja. Tena napenda muone hiyo. Mungu anakupenda. Mungu anawajibika na maisha yetu. Mungu anawajibika na maisha. Mungu wangu nakwambia, Mungu atawajibika na ndoa yako. Wewe umtegemee yeye. Mwambie usibakie kusema kama ni huyu mwanamke. Ah. Wewe ndio uliyenipa. Mungu ndiye alimpa Adamu huyo mke. Kwa nini Adamu hakumwacha wakati alipotenda dhambi? Amen. Angemwacha Adamu na maana uumbaji wote tena ungekwi. Ungekwisha ndio Mungu tena aanze zero. Amen. Adamu akachukua aibu. Huyu mwanamke amefanya kosa. Akatembea naye na Adamu akijua kabisa tunafanya kosa. Si ndio hivyo? Mungu alilaani nani? Alimlaani Adamu ama alilaani nini? Alilaani udongo. Amen. Akasema ardhi imelaniwa kutoka kwa sababu ulitoka udongoni na utarudi na umetoka kwenye udongo na utarudi udongoni. Ardhi hii mradi unaishi hapa uwe tajiri uwe maskini inakukula wewe. Amen. Ina shida kila siku. Ardhi ina matatizo. Huu udongo huu hata umezaliwa udongo mzuri. Hakuna udongo mzuri uende Marekani, uende Australia, uende Ulaya, uende wapi? Udongo tu ni shida tupu. Si kweli? Tunaishi hapa ni matatizo, tunahangaika, kila mtu na majasho, anasema kwa jasho utaishi. Hakuna mtu ambaye kama huishi kwa jasho wewe basi utatapeli. Huishi maisha yako sahihi. Mungu alisema hivyo. Kwa hiyo ndugu na dada, mimi ninawaalika kwa huyo Bwana Yesu Kristo ambaye ni Mungu wa kweli. Tunaye Mungu mmoja na jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Tunaye imani moja na hiyo imani katika Mungu huyo mmoja. Mungu wa baba zetu. Sema Mungu wa agano la kale. Ni Bwana Yesu Kristo agano jipya. Biblia ni kitabu kimoja. Kina agano la kale, kinazungumzia baba, agano jipya, kinazungumzia mama. Mwana ni Mungu yule yule, lakini ndani mwake kulikuwa kuna bibi harusi. Amen. Ndio hivyo, ni mume na mke, ni sawa, mume na mke, na anakuja kusema ndoa, hatani nanisikiliza ninachozungumza, ndoa ni siri ya Kristo na kanisa. Agano la jipya ni bibi harusi,
inaungana na agano jipya, inakuwa ni mume mume, ni kitu kimoja, familia moja. Hina labana na rekebu. Meja nitaka kuzunda, taka kuzunda. Kila ndoa ina matatizo, kila ndoa ina changamoto. Hakuna mta, hakuna ndoa ina kamilifu. Hakuna wewe kama ulikuwa unamtafuta msichana ambaye ni mkamilifu umekosea. Sio huyo. Na wewe kama ulikuwa unatafuta mwanamke ambaye ni mkamilifu amekosea. Si kweli? Kila mtu atakuwa na mapungufu yake. Mimi na mapungufu yangu, mke wangu na mapungufu yangu. Changamoto zipo katika kila ndoa. Amen. Kuliko kuna changamoto katika ndoa ya Adamu. Kuliko kuna changamoto. Hebu angalia katika nyumba yako. Kuliko kuna changamoto. Si kweli? Angalia changamoto yako. Ya Ibrahimu mpaka mke wake Mungu akamwambia Ibrahimu atapata mtoto na Sara. Sara anamwambia nitapata mtoto huyu Hagiri mke wangu na mwanamke mwingine mtunza naye. Ilikuwa sio mapenzi ya Mungu. Mungu alishamwambia Ibrahimu utapata na Sara. Sasa wewe unakuja kuchukua mjakazi. Huyu mjakazi alikuwa ni mtumwa. Mtumwa ametolewa Misri. Si ni kweli? Unakwenda kufuzana na mtoto wa kazi. Ndio hata wanaume wanakaa nyumbani wao mke wako ndio tazaa naye sio mfanya kazi ama mtunza. Eti si kweli tunazungumza hivi? Ni aibu. Amen. Mtanisame. Samahani ndugu zangu, mimi nitembea huko kanisani watu wapate waweze kuelewa hata sasa mimi hapa. Kwa hiyo ndio kitu hicho kuzungumza. Ulipokuwa na changamoto hiyo. Si ndio hivyo? Mpaka Ibrahimu akampenda Ishmaeli kiasi ya kwamba anamlilia Mungu, wewe Ibrahimu, mimi ndio wewe. Huu hata kurithi. Amen. Huu ni mtoto wa mjaa. Kazi. Mwana wa mjakazi hata rithi pamoja na mwana wa Mungu. Bwana. Ni kwa Sara ndio mke halali. Huyu ni kwa si mke halali mtoto wa kali mjiza kazi. Amen. Siku ile sinde Ibrahimu alichanganya Mungu mambo mengi. Alitaka roho, sijui sina mzao, hiyo Eliezeri, Dameski. Mbele Eliezeri alikuwa nani? Alikuwa mtu aliyenunuliwa kwa fedha. Hata kama alikuwa ni mwaminifu namna gani Mungu akamwambia huyu hata kurithi. Atakayetoka katika viuno vyako. Amen. Ya atakayekurithi. Unampenda Mungu? Mungu ni neno lake. Amen. Mungu ni neno lake. Kwa hiyo sasa ndio tunaona hapa changamoto zipo. Changamoto zipo kama nilivyozungumza na mtaba hana Elikana. Nini kimetokea? Elikana subiri Elikana. Mke wake Hadai, nadhaa mtoto huyu Hadai. Na kumbuka Elimeleki, ndani mwanamke mmoja Ibrahimu mpaka kaenda. Angalia changamoto zilizotokea. Alipokuwa akaendeka kaenda katika njia ya kusini. Pale kuna mfalme anataka kumchukua mke wake kwa sababu alidanganya akasema kwamba huyu ni dada yangu. Unaona? Ni changamoto zote zinachanganya watu kama si Mungu yule mwanamke akachukuliwa. Amen. Na wewe ukikaa macho yako hapo mkama anaweza akachukuliwa kama wewe hauko makini na Mungu. Amen. Hivi vitu vipo sana, si ndio hivi? Nataka kueleza changamoto. Changamoto zipo kila mahali. Amen. Katika ndoa yote kutakuwa na changamoto. Kitu kikubwa mtegemee Mungu. Piga makofi mwambie Mungu. Mwambie Bwana wewe unipa huko. Si kweli? Mungu ndio Bwana unisaidia. Hebu nisaidie tu. Utakaa na mke, utapata changamoto. Utazaa watoto, changamoto. Amen. Hizo changamoto zinahitaji tumtegemee Mungu. Mungu anahusika. Ninaomba kujua kwamba Mungu anahusika na maisha yetu, anahusika na ndoa zetu, anahusika na maisha yetu kwa sababu ndiye alikufa msalabani, ndiye anayetukomboa, ndiye anayetuponya. Hata imekuja corona hapa tulifunga na kuomba hapa, watu walishika usema haitakushika, itakushika. Magonjwa yaliingia hapa kanisani tukafunga na kuomba, tukamwambia Bwana wewe ndio mponyaji. Huyu Yesu. Tunamhitaji huyu ndugu hapa. Tunaomba Bwana wewe dhihirisho uponyaji wako. Naona watu wamepona. Amen. Anasema kwamba hata usipoamini bado yeye adumu wako amini kwa kuaminika kwa sababu hawezi kujikana mwenyewe. Yeye ni mwokozi, yeye ni mponyaji, yeye ni muumba, yeye ni mkombozi, yeye ni yote katika yote. Katika maisha yetu anapenda wewe uwe pamoja na yeye. Anapenda wewe ukasimame. Yeah. Nani tunamulisha kwa jina lake. Kwa maana tunamaliza katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa sababu tumejitambulisha, tunajitambulisha naye katika mauti yake na katika kufufuka kwake. Amen. Raisi tu. Badili. Nililia tisema tu. Matendo mingi 38. Niki. Wakabadilo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Kuna Mungu moja. Na jina laka na ito Bwana Yesu. Kristo. Mungu ana jina. Amen. Mungu ana jina. Hilo amesema kuna jina waliopewa wanadamu kwa sababu kokolewa kwa ole sikoka katika hilo jina. Jina moja tu. Bwana Yesu Kristo. Hilo jina linatoa matendo. Hilo jina ndio ukombozi. Hilo jina la kuokoa. Hilo jina la mbinguni lote. Maana Mungu
kuna Bwana mmoja na wewe ni Bwana Yesu Kristo. Mungu alifanyika mwanadamu. Mungu akatembea kama mwanadamu kama mmoja wetu ili atuokoe. Atakiwa umwamini huyo. Huyo ndio unatakiwa umwamini upate wokovu. Kwetu upate wokovu kwa kitu kingine chochote. Jina la Bwana barikiwe. Kwa maana tunazungumzia kuhusu tumerejeshwa katika imani ya baba zetu. Imani hiyo sio kanuni, sio madhehebu, sio kundi la watu, sio kitu chochote. Ni Mungu aliye hai. Akiishi ndani ya Mungu aliishi ndani ya mwana akapaa kaenda mbinguni akarudisha roho. Ile roho ikaingia ndani ya watu kama roho mtakatifu. Kuna ubatizo wa roho mtakatifu. Na watu wakaishi kama Mungu, si ndio? Watu wakatenda miujiza, ishara maajabu na miujiza. Hata leo hii ishara na maajabu na miujiza inafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono wagonjwa nao watapata afya. Hiyo ndio ni agizo aliyopewa Adamu. Na tuko hapa kwa hiyo ndugu yangu na mimi bado mimi na muda kidogo tu dakika 10 nitamalizia. Kwa hiyo ukumbuke muumba wako. Biblia inatuambia ukumbuke muumba wako siku zako siku za ujana wako kama zile siku ambazo utasema hauna shauku naye. Naona? Kwa hiyo hawa wanawana wasifikirie kwamba ndoa ile tunatupia maua tunasema haleluya amependeza amaremeta ndoa ni wajibu. Na mume anamtunza mtu za nyumba. A woman is a homemaker. Mwanamke ndiye anatunza nyumba. Najua anatengeneza nyumba. Kwa hiyo ndio kwenye siri hata kama kuna makochi mawili. Unaweza kaja leo ukakuta mikaa hivi. Kesho ukakuta imegeuzwa. Hata ile master bedroom yenyewe. Unaweza kukuta kitanda kimegeuzwa hivi. Kitanda kimekaa hivi kafikia hivi kwa kuna nikuja tena leo. Mwanamke ni mtengenezaji wa nyumba. Amen. Kabisa. Wanawake hicho kipawa wanacho. Ndio asili ipo. Wewe mwanamke haujali hicho. Lakini mwanamke atakuletea maisha chakula mezani, aweka na ua pale. Si kweli? Yaani yeye ni mtengenezaji wa nyumba. She is the homemaker. Ni mtengenezaji wa nyumba. Anawajibika kwa nyumba yake. Sio? Mimi ndio tukisoma pale Mithali anasema mwanamke Mungu anaibomoa nyumba yake mwenyewe. Mikono yake mwenyewe. Na wajibu dada, na wajibu ndugu. Sio? Ikikaa nyumbani tu wewe dada leo sasa mimi nimechoka sasa atapanga chakula nini leo? Toka huko barabarani ndio natafute kitu. Na Mungu atakusaidia. Tupe leo riziki yetu. It's very simple. Ni maisha yetu simple. Ukikumbuka kwamba Mungu anawajibika na maisha yetu. Mungu anawajibika na kila siku, ndio maana katika sala ya Bwana anasema utupe leo riziki yetu. Amen. Mungu atusaidie. Mungu tuongoze. Mungu tupatie hiki. Mungu atakupa. Mungu na dada, Mungu si mnyimi. Amen. Kitabu cha Mathayo kinasema Mungu si mnyimi. Mungu hana roho ya korosho. Amen. Anasema mkono wangu waweza kuokoa, sio fupi wa kushindwa kuokoa. Kama kuokoa na kuokoa. Petro alisema Bwana ndio kweli na zama kama kuokoa. Amen. Tunataka upende huyo Bwana, tunataka ukaribishe huyo Bwana katika nafsi yako, katika maisha yako. Awe Bwana na mwokozi wa maisha yako. Na utaona mabadiliko mengi. Siacha kumtegemea Mungu, muombe pamoja, mshirikiane kila kitu. Ukitoka uende pamoja, wewe sio unakuja kumsimulia, eh? Kama ni simu wewe usiogope simu, mpe angalie kila picha. Amen. Huyu ni nani useme? Kama una chati, atengeneza kuanzia leo. Edson and Rehema. Na chati, acha mambo ya chati kwenye WhatsApp kwa watu ambao hawafahamu ama watu ambao hawana maana kwako. Watakuja kukushawishi akili zako bure. Na wewe ndio unasikia? Mimi nazungumza vitu ninavyofahamu. Akiviona na watu wameona. Dada tunabakia tu kwenye simu na chati na watu wale. Wale futa wote wala kama nataka kupigia simu aje nyumbani. Amen. Mume wako waone. Amen. Umeelewa? Kabisa. Kale ni muhimu ni mchana kwa sababu nakwambia changamoto za ndoa zipo. Yaani mtoto ta hapa hapo kesho na kesho kutwa utasikia tu hapa kuna kitu kimetendeka. Zipo kwa kila mtu, kwa kila mtu. Tangu bustani ya Edeni tu Mungu amekwenda kupumzika amerudi shughuli tayari hapo mwanamke anasema kuna shida imetokea. Amen. Vipi Adamu anakimbia? Vipi Adamu anakimbia? Anakimbia kwa nini? Alikimbia kwa nini? Na Mungu alikuwa anatembelea ni baba yao anauliza, "Hivi baba ameendaje leo?" Anamuuliza baba yake ameendaje leo anakuwa ndani kwa nini? Nilisikia sauti yako nikaogopa. Kwa nini uliogopa? Nilikuwa uchi. Nani alikwambia uko uchi?
Mume na mwanamke, mwanamke na mwanamke wanaishi katika bustani ya Edeni, hawana nguo na hawajui. Amen. Ni kitu gani walikuwa wanavaa nguo gani? Walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu. Walikuwa wamefunikwa na Roho Mtakatifu. Kiasi ya kwamba hawakujiona wako uchi. Leo watu wamekuwa uchi barabarani na hawajui. Amen. Nalewa tatu kumunda, shua! Tulikuwa nani aliwambia wako uchi, walipata wapi ilomenu uchi. Mungu hakuambia siku utaka kula tunda hiyo utakuwa uchi. Hakuambia. Amen. Ndio maana hata hapa tunasoma hapa Mungu akasema, Musa alituamuru, anambia Musa, hamkusoma. Musa, hiyo ni nyenye mnatunga. Musa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Tunaona, ugumu wa mioyo ndio unasababisha matatizo kwenye ndoa. Ndio unasababisha nyenye kaangamizwa. Na leo nyenye naangamizwa kwa sababu hiyo hiyo. Angalia watu wameenda bali kuliko siku za Nuhu. Ambapo nakuta sasa hivi kwa ndoa za mwanamke. Wewe mwanamume na mwanamume aliumba mwanamume na mwanamke. Aliumba mwanamume na mwanamume ama aliumba mwanamume na mwanamke. Bado Yesu ni yule yule, Mungu ni yule yule kwa neno lake. Anauliza, amesema kwenye maandiko alipowaumba, akaumba mume na mke, aliumba mwanamume na mwanamke wakajamia, mwanamke na mwanamke wakajamia, si kichaa kabisa. Amen. Kwa namsikia ni msifu, rais mmoja wa Uganda analiwa kwa Ghana, anasema wakati wa utawala wako, sitaruhusu ulawiti katika nchi, homosexual sitaruhusu. Na anazungumza ulimwengu mzima unamsikia. Amen. Amen. Kabisa. Ni ukichaa. Amen. Hawa watu wanatuambia hivyo nafikiria kwa sababu amevaa suti na tai na anavaa nguo nzuri na nguo nyeupe nyeupe. Ni watu wa kutoka kwa. Hebu nikwambie ndugu na dada, leo hii kuzimu iko hapa na mbingu iko hapa. Mapambano makubwa yanaendelea kati ya Mungu na Shetani. Ninategemea ni nani anapata nafasi katika maisha yako. Mapepo zaidi ya milioni 200 yalifunguliwa wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, yakawaingia watu wazungu. Wazungu wanaoa watu bure bila sababu yoyote. Amen. Wanaoa Wayahudi wasiokuwa na hatia. Unaleta wafanyabiashara na wakusanya wote unaingiza kwenye guest chamber, halafu unafunika, unaweka nani hewa, wanakufa. Unasema ni wastaarabu, mstaarabu, mstaarabu. Watu milioni 6 wakauawa bila sababu yoyote. Walikuwa wanavuliwa nguo, wanatoa dhahabu, pete na nini kila kitu, wanaingizwa kwenye nyumba, wanapuliza kama jengo kama hivi, wanapuliza hewa, wanakufa. Wanachukua wazee ambao watakufa wenyewe wenyewe, wanawapeleka kwenda kuwachoma moto, wanachukua ile majivu wanapeleka kugolea shambani. Karne hii sio miaka 300-400 iliyopita. Amen. Miaka 70 tu iliyopita, mwaka 45. Amen. Hapo nasema ni wastaarabu. Ni hao wanatuletea wa mdua ya jinsia moja, tuka watu wakapata maukimu, wanasema wametoka kwa nyani. Walitoka hapo kwa nyani. Amen. Sindio? Na leo siko kama maki utadunga masindano na mbia vya kufutulia korona kule ni ya kukua. Sasa sitabili wala sikumuzi vitu mkikini Mungu. Amen. Siku tuko pamoja. Nataka kuinulisha Mungu huu aliye hai, ambaye amefunuliwa mbele zetu. Jehova yule mkuu agano la kale. Kuna Mungu mmoja na jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Unapotakiwa ubatizo unatoka katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kila kitu ni katika jina hilo. Ndio jina ni kitano, kila jina. Ambapo kila ngozi ni tatija na kila ulimi ni tatija. Baba Yesu Kristo ni Bwana. Bwana wabariki. Amen. Amen. Sikia huyo bwana mmoja. Ninasikia anijisho. Tuze mtoto. Sawa. Yaani mkubwa sana. Tusikie kuna Mungu mbali. Utamtunzaje? Kwa kumwombea. Saidia kwa atakuwa na madhaifu. Na wote kwa na madhaifu yake. Kuna mahali atakukasirisha. Na mahali atakukasirisha. Nisea, eh? Uwe tayari kumsamehe. Na yeye tayari kumsamehe. Wewe mume wako kama hata kutimizia yote unajua, usikimbie, usimpigie simu mama. Wala usimpigie simu baba. Ni mama, huyu ndugu hana hata mbuzi ya kukania nazi. Hiyo sio kitu cha kueleza mama. Sasa utaka mama kuletee mbuzi?
akili kwa mwanamume mwanamume akaya alikuwa nazo wewe shaye kuona mwanamume anakana sio uelewe mambo kama haya si kweli wewe mwenyewe ndio pekine ukitoka mbaba babako mama akupe nazi akwenda kukunia na ni mbuzi akwenda kuna sawa yani kama unaona upungufu wa familia muombe bwana muombe Mungu msaidie mume wako muombe kila siku anapoenda kazini sawa anajoleta mfurahie mbuzi. Sindiwe, akitoka, kama anakwenda kuwatembelea wakina Enoka, nenda nayo usiende peke yako. Umeelewa? Unasikia? Kaka yangu amelala mwaka jana, nilikuwa nimekwenda kumuona yeye na mke wake. Anaambia kila mahali unakwenda unaenda na mke wako, nikamwambia yeye si ndio mwezi wangu? Si msaidizi wangu? Si ndiye anayenisaidia? Kuna vitu vipito ambavyo mwingine ni wanawake tu anaweza akafanya, mwanamume hawezi kufanya. Si kweli? Eh, ninaendelea kwangu. Ndio mimi najua natakiwa leo nifanye. Haleluya. Salalamika ndanipiga pasi. Yes. Kwani mwanamke anachoka. Yeye jikoni kwa wapi, kwa chumbani kwa wapi, kwa wapi, si bado kuna mtoto ampeleka shule nini, mambo mengi. Ni wajibu kama nimesema ndoa ni wajibu. Na kila mtu awe tayari kufanya wajibu wake kwa sababu za uwezo wa mbele za Mungu. Ulifanya nini na hiyo karama niliyokupa? Karama yako ilikuwa mke. Na karama yake ilikuwa mume. Sindiwe, sijiwe ni mke wangu. Waa, ni aibu yako. Aibu ya Ahab ilikuwa ni kwa sababu ya mke wake. Mke wake anaendesha, mfalme anaendesha mpaka na mkumba. Tuko pamoja, eh? Mpende, penda neno, penda neno. Nimesema mtaishi hata miaka mingi, hamtakuwa mnaelewana kama hautajua mambo mengine ya kuhusu mke. Kila ndoa hapa atakwambia, kuna mambo amefahamu kuhusu mume wake karibuni. Sikujua mume wangu alipatwaga ajali mwaka gani. Sikujua mume wangu kuna kitu fulani kilitendeka kwenye familia yake. Lakini sijui ni kitu gani kileta tu watu wazungumza tu akaniambia eh wewe una sababu na muone yule jamaa yule. Yule sione yule yule ndiye aliyemua baba yangu eh. Si vitu hivyo vipo eh? Ni vile wanavyokaa pamoja kwa sababu wanaunganisha wewe na familia hiyo. Na nimeongea kwa sababu mama, yupo, unaunganisha familia, ndoa inaunganisha familia. Mimi ni kueleza, familia lazima zipendane. Matatizo kamwe, yasitoke kwa mtu watatu. Ninyi wawili ndio mnatakiwa mtatue matatizo yenu. Sit together and talk. Kaeni pamoja mzungumze. Don't talk about your husband. Your husband talk about my wife to somebody else. Zungumze kuhusu mume wako au mume kuzungumza kuhusu mke wake. Sawa eh? Yani mpende. Kumfahamu sana, na yeye hakufahamu sana. Ndoa zote ziko hivyo. Tafahamiana tu mnaendelea kuishi pamoja. Ni sawa? Amen. Na upendo ndio unazidi kuwa mkubwa zaidi. Hata kama ana madhaifu, wewe ndio unayejua. Si mtu mwingine. Hata akisema ni mimi nimpenda huyu jamaa kama mimi yeye aliona mwenyewe kwa nini unaona ni wewe hata wewe usingemuona na mimi nisingemuona lakini yeye alimuoa kwa nafikiri alitengenezwa kwa wanaume 10 wanawake 10 mwanamke mmoja. Amen. Mimi ndiye naye mpenda hata kama ni mzaifu hata kama na shida gani. Amina amina. Kabisa. Na mtu mmoja alioa baada ya kifo nafahamu rafiki yangu. Akaniambia wewe si wewe si hofu. Mimi namfahamu mke wangu. Eh? Mimi mwana haya nasema eh kwa naweza kutumia na nafahamu sio na hofu. Mimi namfahamu. Anafahamu. Kina na bwana barikiwa. Tunampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Tunataka tunapenda kumtumikia. Hebu niwaambie wapendwa. Kabla ya kufika tumekusanyika hapa na ndugu na dada mume na mke. Na inawezekana ndoa zimekwenda kombo lakini Kristo yuko tayari kusaidia katika ndoa yoyote. Agano watu wanaweka agano. Kama ikiwezekana leo tarehe 7 mwekaje mwaka ujao mweke tena agano. Hata kama na vazi hili na gauni hili ndio baya inaonekana kama ndio mmeoana tena. Hata kama mtataka mje hapa Dodoma mje mkafanye hivyo ni sawa. Kuna watu wamefanya hivyo katika maisha. Try to make a covenant again and again and again. Ili kufanya agano tena na tena na tena. Ni sawa? Sawa.